wakati sina Mungu akamwongelesha vibaya. Papo. Nikamwambia ni sawa, Mungu yuko. Unajua kutalipia kwingine. Siwezi laumu mtu but Mungu atawalipa. Tu anajua kila kitu. Niliwaelezea kila kitu from the start. God alikuwa anisaidie, but hawakunisaidia. Juu kile tulikuwa naandaa kwa hiyo nyumba nilikuwa nawaambia. Hi, I'm in one. Madam, I'm in one. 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 Okay. Nimesema umefungua miezi ngapi? Ulifunga miezi sita. Nimefunga miezi saba. Nilifungua sita, sasa nikikuja hapa nagonga saba. Nikifika 15th nagonga saba. But kwa jela nimekaa miezi sita. Na hapo ni wapi sasa? Tuko immigration. Ah, j'ai une même à régie. Pourquoi on peut mettre une autre